Tofauti ilizuka baada ya gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati na naibu wake Charles Ngomee kumtaka kamishna wa kaunti ya Bungoma Abdi Hassan kulegeza kamba kuhusiana na vita dhidi ya pombe aina ya busam msimu huu wa likizo ya Disemba. Naomba tu kitu kimoja. Bia ambayo watu wanakunywa kwa baa ni wale watu wamekaa huku juu wote. Lakini huko chini wanakunywa pombe ya kienyeji. Hapo bwana kumesha naangalekeza tu kidogo, tumalize hii siku na Christmas ikiisha pia tutafunga. Na kuomba tu huu mwezi. Kwa sababu wewe ni mgeni. Kwa sababu sasa wewe ni mgeni, huu mwezi utoe chakula yako yote. Town Commission na mimi kama gavana wa jimbo la Bungoma. Huyu hii wakati ya Christmas. Kama utashika kila mtu mwenye anakunywa mbuza, hata pengi utanishika mimi. Sasa hiyo tutaongea kidogo, uone wachea watu wetu wakunywa kama changaa hiyo, lakini mbuza hii ni chakula. Na watu wengi wakikunywa hiyo mbuza usiku wanafanya kazi ya usiku nzuri sana. Hata hivyo, kamishna Abdi Hassan alipuuzilia mbali maombi hayo, akisema kuwa haturuhusu mtu yeyote kujihusisha na biashara ya pombe haramu, akiwataka maafisa wa usalama kukaza kamba kwenye vita dhidi ya pombe haramu. Lakini pombe ya kienyeji hatutaelewana. Wacha tu niseme wazi mapema mchana. Hiyo hatutakubaliana leo wala kesho, kesho kutwa mpaka ahera. Hatutakubaliana. Pombe kama ni haramu, ni haramu. Full stop, period. Hakuna. Lakini, kile kitu ambacho hatutakubaliana pia ni uvunjaji wa sheria. Awe ni mimi, awe ni mwananchi. Tuheshimu sheria. Lakini kama ni kusukumana kwa sababu ya pombe, niko tayari saa hii. Tutafungana mbaya sana. Kwa sababu mambo ya pombe ilikataliwa na ni haramu. Full stop. Mimi ni mtumishi. Aliwaonya machifu, manaibu wao na maafisa wengine wa serikali wanaojihusisha na kupokea hongo wakiachilia wagemaji wa pombe haramu kuwa chumba chao kimotoni. Na kama kuna chief, assistant chief, OCS, wake kuna pombe, basi chuma kiko motoni. Wow. Hatutakubaliana. Nataka watu wanisikize bayana mchana hapa. Hiyo hatutakubaliana hata kidogo. There is no debate. Kwa hivyo, lakini kama utanyanyaswa na mambo mengine, maofisa wa usalama wako hapa, lete report. Kama kuna rushwa, kama kuna hongo, kama kuna mambo mengine. Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV 47. Mie ni Mike Kagwanga.